miaka 27 ya BMTL, malezi bora na kutunza mazingira nyumba yetu sote. Timu ya Tehama kutoka kwaya ya mwenye heri Maria Teleza Ledochowska tumepata nafasi ya kufika hapa. Kama ambavyo bango letu linasomeka UTT AMIS, tuko hapa kwa ajili ya kukushirikisha mengi na tukikukumbusha ya kwamba hawa ni miongoni mwa waliotudhamini kuelekea tamasha letu la mwenye heri Maria Teleza Ledochowska. Ni kina nani? Wanahusika na nini? Ni kukaribishe sana uweze kushiriki nasi siku njema ya leo, lakini zaidi ufahamu hayo mengi. Naitwa Rose James Kipeleka, mimi ni mtangazaji kutoka BMTL kwaya na tunayo mengi. Usisahau kuendelea kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa kijamii kwa upande wa YouTube, Instagram, lakini pia TikTok kwa jina la BMTL kwaya. Kwaya ya Kiingereza C-H-O-I-R. Moja kwa moja basi tuanze mazungumzo yetu na mwenyeji wa UTT AMIS, akitujuza hasa UTT ni nini na wanahusika na nini hasa. Lakini kwanza natamani wasikilizaji lakini pia watazamaji wa ukurasa wetu ule wa YouTube BMTL kwaya wafahamu wewe ni nani na unahusika hasa na nini hapa. Karibu. Asante. Kwa majina anaitwa Veronica Yuda. Ni senior operations officer kwenye Eastern branch yetu ya Dodoma. Na UTT hustle, tunajishughulisha na uwekezaji. Tunasema ni taasisi ya serikali, kwa hapa ni shirika la umma na tunaripoti hazina, tunasema Wizara ya Fedha, lakini tunafanya uwekezaji kupitia mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Kwa lengo kuu la kuanzisha kwa taasisi hii ilikuwa ni kuhamasisha kila Mtanzania kuwa na utamaduni wa kuweka akiba pamoja na kuwekeza. Kwa hiyo tunachokifanya, tunamsaidia Mtanzania kuanzia yule wa kipato cha chini, kipato cha kati na hata wa kipato cha juu kuweza kukuza thamani ya mtaji wake kupitia uwekezaji wa mifuko ya pamoja au kitaalamu tunaita collective investment schemes. Kwa hiyo tunakusanya fedha kutoka kwa wawekezaji mbalimbali, watu binafsi, mataasisi, makampuni, mashirika mbalimbali, kisha kwa umoja wake tunakwenda kufanya uwekezaji kwa niaba yao. Na tunafanya uwekezaji kwenye maeneo mawili. Tunafanya uwekezaji kwenye masoko ya fedha. Hapa maana yake tunakwenda kufanya uwekezaji kwenye kitu tunaita call accounts. Kama account za muda mfupi za mabanki tofauti, tunawekeza pia kwenye fixed deposit, tunazita FDR kitaalam. Lakini hizi ni account za muda maalum, sote tunazijua. Na pia tunakwenda kufanya uwekezaji kwenye hati fungani au tunaita bonds, kwa maana ya treasury bills na bonds zilizoko Benki Kuu ya Tanzania. Na kwa upande wa pili kwenye masoko ya mitaji ni moja kwa moja tunakwenda kufanya uwekezaji kwa kununua hisa za makampuni mbalimbali zinazopatikana kwenye soko kuu la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo mwisho wa siku kile kilichowekezwa au kadri tulifanikisha ile faida inarudi kwenye mifuko yetu. Kwa hiyo basi kila mwekezaji kwenye mfuko husika kwa UTT anafaidika kulingana na kile alichokiwekeza. Kwa hiko ndicho UTT tunakifanya. Sawa, pengine sasa hawa wadau mbalimbali ambao mnawakutanisha pamoja katika kuwekeza wananufaika vipi na huduma yenu? Okay, kwanza wanakuza thamani ya mitaji yao. Kwa maana kwamba unapotoka wewe leo unakwenda kuwekeza kwenye benki fulani au tuseme tu tuchukulie mfano rahisi, let's say una kibubu chako nyumbani. Ni mfano rahisi tu. Let's say ukawa una malengo ya kuwekeza kila siku shilingi 1000, si ndio? Ndio. Mwisho wa siku kama umeweka 1000 kwa uaminifu kwa siku 30, kile ulichokiweka ndicho utakachokikuta. So uta expect kutana na shilingi 30,000, si ndio, kama umeweka kwa uaminifu. Ndio. Lakini idea ya hii uwekezaji, mifuko ya uwekezaji wa pamoja ni kwamba huku unakuwa kufanya contribution peke yako. So siku wewe unaweka 10,000, kuna mwingine ataweka 20,000, kuna kikundi kitaweka milioni, kuna taasisi itaweka let's say milioni 100 na kadhalika na kadhalika. So ile advantage ya kuwekeza kwa pamoja na siku na kunegotiate zile rates, kwamba mwisho wa siku ile faida sasa inayopatikana inarudi, let's say kama imerudi let's say 1%, 1.3%, kwa kila mwekezaji atafaidika kwa kile kile kidogo alichokiwekeza, lakini kutakuwa kuna added advantage pale, kuna value ambayo anaipata ya ziada kutofautisha na kwamba ungekuwa umeiweka uzunguni pale nyumbani kwako au ungekuwa umeiacha mahali ambako haizalishi. Yeah. Pengine kwa hawa wawekezaji kuna mikataba ambayo mnaingia kwa kisha ya kwamba ameingia kuwekeza na sisi isije tukatokea ghafla anasema anataka kutoka. Okay. Mifuko yetu iko very flexible. Tunasema UTT tunajivunia kuwa na mifuko ambayo ina
inamsaidia Mtanzania kupata sehemu ya kukimbilia. So unaweka akiba yako, lakini muda na wakati wowote unaruhusiwa kutoa. Na hii ndio tafsiri ya vipande. Maana huwa tunasema sisi ndio wauzaji na wanunuaji wa vipande. Tunajiita wazee wa vipande. Kwa hiyo tunavyosema kipande ni kama terminology tu ya ownership. Ni iko kusema kwamba wananunua hisa, lakini kwa kwetu tunasema ni kipande kwa maana ya kwamba siku unapofanya ule uwekezaji wako unakuwa unanunua bidhaa ambayo ni kipande. Na the good news ni kwamba sisi ndio wauzaji na wanunuaji. So anytime unavyohitaji pesa zako, tunasema unakuwa unasarenda vile vipande ambapo umevinunua. Kwa hiyo tutavinunua tena vile vipande kwa value ya siku hiyo sokoni. Let's say ulinunua kipande kwa shilingi 100, leo unarudi unahitaji pesa zako na kipande labda kimeshafika shilingi 500. Kwa pale wewe una faida ya shilingi 400 tuseme kwenye kila kipande kimoja. So kwetu sisi ni always mtu akitaka pesa ni muda na wakati wote anaweza akapata. Na hiyo ndio advantage kwa kaningweke. Asante kwa kutujuza juu ya hayo, mtazamaji wa BMTL Kwaya ambao unatufuatilia. Tuko hapa katika ofisi za UTT AMIS hapa Dodoma, na bado tunaendelea kushirikishana mengi na kukumbusha kwamba UTT AMIS ni wadhamini wetu katika tamasha letu la Ledochowska Dodoma ambalo linafanyika tarehe 22 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2023. Nirudi kwako dada Vero, katika ile utambao umetueleza kuna mifuko maalumu kwa ajili ya kuwekeza kwa ambao sio wafanyabiashara. Yes, mifuko yetu iko kwenye kategori 6. Tunasema tuna product 6. Tuna mfuko wa umoja, tuna mfuko wa wekeza maisha, tuna mfuko wa watoto, tuna mfuko wa jikimu, mfuko wa ukwasi ama liquid, pamoja na mfuko wa hatifungai. Lakini tukumbuke kwamba hii mifuko ilikuwa inakuja kwenye kati tofauti tofauti, ikiwa na lengo la kukidhi mahitaji ya wawekezaji tofauti tofauti. Kwa tuna mifuko ambayo tunasema okay, it works kwa wafanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara tunaamini ni mtu ambaye hawezi akaweka mtaji wake kwa muda mrefu. Ndio. Kwa hiyo tunasema mifuko yetu iko suitable kwa watu wa aina zote, depends na mtu anataka uwekezaji wa aina gani. Lakini pia kuna mifuko ambayo mfano kama mfuko wetu wa watoto ni mfuko ambao uliletwa rasmi kwa ajili ya kumsaidia kila mzazi kudunduliza ada ya mtoto wake. Kwa hiyo unaweza ukamwekea mtoto kuanzia siku moja, lakini ni mfuko ambao unahitaji nidhamu kidogo kwa sababu unaokoa muda. Uwezo ukatoa mpaka mtoto afikie miaka 12. So ni mifuko ambayo tunasema ni ya malengo ya muda mrefu. So we call it long term investment. Kwa nesi kwa mtu ambaye ana malengo ya muda mrefu, tutamshauri awekeze wapi. Anataka kumwekezea mtoto, anataka akasome shule fulani ya chaguo lake yeye, tutamshauri awekeze wapi. Lakini pia akija mfanyabiashara, akija mstaafu, tutamshauri pia ni wapi panamfaa kutokana na yeye anavyohitaji out of the investment ambayo anataka kuifanya. Kwa tunayo mifuko ambayo iko tunasema inawafaa watu tofauti tofauti. Hata yule mfanyabiashara mdogo tu wa zabibu tuseme, uko mfuko ambao pia unamfaa. Wakati tunazungumza hapo, nikatamani kufahamu na kuelewa sasa hii faida ambayo tunaizungumzia hasa inaanza kuonekana baada ya muda gani? Okay, faida ya kila mwekezaji anayewekeza kwenye mfuko wetu, ndio tunasema pale anapoanza kuweka pesa yake, ina maana ile faida itaanza kuonekana immediately. Let's say wewe leo umeweka shilingi 100,000. Sawa? Ndio. Sisi kwetu tunasema calculation ya bei ya kipande. Zungumzia kuhusu kipande. Kila siku bei ya kipande inabadilika. Bei ya kipande inaongezeka. Kwa hiyo tunasema kutokana na kule tulipowekeza, ile reflection ya faida ambayo inapatikana kutoka kule kwenye masoko ambako tumefanya uwekezaji, kwa ile faida inavyorudi inakwenda ku add value kwenye thamani ya kipande. Kwa kipande kinavyoongezeka thamani, na wewe mtaji wako unaanza ku move taratibu. Kwa faida inaanza kuonekana immediate baada ya uwekezaji wako kuonekana kwenye mfumo. Lisi umeweka tayari, na uzuri siku hizi tuna uwekezaji kiganjani tunaita Sim Invest, na hiyo huduma yetu ya msimbo ambao ni *150*82 leni ni huduma ambayo utajiunga kwa maana ya kufungua account, lakini ni huduma ambayo itakusaidia kufanya follow up za uwekezaji wako. So wewe mwenyewe unaweza ukaona namna uwekezaji unavyoenda kupitia hiyo namba yetu ya msimbo. Tunasema ni short kwa lugha ya kigeni. Kwa hiyo uwekezaji umefanyika kwa rahisi kabisa. Unaweza ukawekeza muda na wakati wote kupitia simu yako ya mkononi. Kwa kila kitu kwa kwenye kiganja chako. Kwa hiyo naweza kusema kwamba nakuhakikishia faida ni uhakika, na inaanza kuonekana mara tu utakapofanya uwekezaji wako. Haihitaji usubiri mwaka, haihitaji usubiri mwezi, kwa sababu ni faida ambazo zinajitengeneza kila siku kulingana kidogo kidogo, lakini kwa uhakika. Yes.
Sawa, tunapoelekea ukingoni pengine wito wako hasa kwa wafanyabiashara lakini pia kwa wajasiriamali kuhusu umuhimu wa kuwekeza na uwekezaji katika ujumla wake. Okay, huwa tuna naweza kusema tunatoa rai kwa watu wote. Ukiondoa wafanyabiashara, ukiondoa au wajasiriamali, lakini kwa sababu hii mifuko ililetwa kwa watu wote, marika yote, Watanzania wote. Kwa tunatoa rai kwamba mifuko yetu iko salama kwa sababu ni mifuko ambayo iko chini ya uangalizi wa serikali. Kwa ni mifuko pia ambayo tunasema ukishawekeza huku kwetu uhakika wa ukuaji wa fedha yako ni 100%. Na vile vile ni mifuko ambayo tunasema watu wasiogope kwa sababu ni mifuko ambayo unaweza ukaanza kwa kiasi kidogo cha kuanzia shilingi 10,000. Kwa kuna mifuko ambayo iko kwa ajili ya kumwezesha kila Mtanzania kulingana na kile alichonacho. Na uwekezaji hausubiri uanze na nyingi. Kwa huwa tunasema hata kile kidogo huwa kina count. Hata kufika 10 tulianza na 0 alafu ikaja 1, 2 na kuendelea. Kwa hiyo hesabu inaanza na 1. Kwa kile kidogo ulichonacho tunakualika uanze kuwekeza na hiko ili uweze kuona ni namna gani fedha yako inafanya nini inakuwa kupitia uwekezaji wetu wa mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Kwa ni rai ambayo tunaitoa kwa kila Mtanzania kuwa na kuona umuhimu wa kuwekeza kupitia mifuko yetu na vile vile kuwasaidia watu tofauti, wanafunzi, watoto, ifike wakati kwamba mtoto asionekane kama ni uyoga, anaibuka tu anakuwa, then inafika wakati anatakiwa kwenda shule, unasema sina ada, sina hiki. Huwa tunaamini mtoto sio uyoga. Kwa hiyo ile elimu yake anza kuiwekezea akiwa mdogo. Malengo yako unaachieve vipi? Kwa hiyo kama una plani ya kufanya kitu fulani, unataka kujenga nyumba ndani ya miaka 5 au miaka 6, unafikaje zile ndoto zako? Kwa sababu hamna siku itatokea tu utashushiwa hela pa. Lakini tunaamini kwamba kama ukiweza kuwa na malengo, ukapanga, ukakaa kwenye malengo yako, ina maana uwekezaji wetu utakusaidia sana, kwa maana kwamba kile ulichokipanga ukiwekeza, either unafanya kwa wiki, kwa mwezi, usiona mifuko yetu iko very flexible. Unaweza ukafanya uwekezaji muda na wakati wowote. Kwa hiyo uone kwamba kile unachokiweka ndani ya muda fulani kinakuletea nini ili uweze kukaa kwenye malengo yako. Kwa hiyo ni ombi langu kwa Watanzania wote kuwa na huu utamaduni wa kuwekeza kwa ajili yao, kuwekeza kwa ajili ya familia zao, kuwekeza kwa ajili ya malengo yao tofauti tofauti. Asante dada Vero, nikushukuru sana kwa kutushirikisha mengi. Na mimi binafsi na imani nimepata elimu kubwa sana siku ya leo juu ya UTT AMIS na uwekezaji wake. Karibu sana. Asante ni mifu. Asante. Mtazamaji wa BMTL Kwaya, natumai ya kwamba umesikia mengi kutoka kwa Veronica Yuda ambaye ametujuza mengi kuhusu UTT AMIS ni kina nani na uwekezaji wao unavyofanyika. Lakini nikwambie, ukitaka kufikia malengo basi wekeza na UTT AMIS. Mimi nimepata shauku na nitakuwa kwanza kuja hapa kuanza uwekezaji wangu kwa sababu nilikuwa sifahamu na natamani pia mtoto wangu nimweke msingi mzuri kutokea hapa. Na kushauri na ninakukumbusha tena, UTT AMIS wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unafikia malengo yako ya mtoto wako na familia yako yote. BMTL Kwaya miaka yake 27, basi tumekuletea UTT AMIS kwa kufikisha kwenye malengo yako ambayo yalikwama kwa miaka iliyopita. Bado yako mengi. Ukitaka kufahamu mengi zaidi, usikose tamasha la BMT Ledochowska mwaka 2023. UTT AMIS watakuwepo. Utasikia mengi kutoka kwao. Naitwa Rose Jeps Kipeleka. Usiache kutufuatilia kupitia YouTube, Instagram na TikTok kwa jina la BMTL Choir. Na utasikia mengi na kuona mengi. Kwa heri.